tumefurahia kuleta hospitali mpya hapa Kigane. Tumeshukuru sana na serikali yetu ya county. Umekuwa na shida gani kabla hospitali ifunguliwe? Tulikuwa na zinda ya kwenda ma hospitali mbali, lakini sasa tumeletewa huduma karibu. Asante sana kwa kupata hata kuona mheshimiwa wetu kuja kufungua hiyo hospitali, kwa sababu watoto wetu waliocheka usiku tukaenda mbali sana. Sisi tunasema asante sana kwa serikali yetu ya county.